Assalamualaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu vitunguu na faida ya vitunguu, na pia tuongelee faida ya ndoto. Wale watu mnasemanga ndoto haina maana, wale watu hamuotangi ndoto zenu. Ndoto ina maana kubwa sana. Nataka uangalie venye ndoto imefanya Kenya, ulimwengu mzima, yani Kenya mzima. Uangalie venye mama mmoja ameoteshwa ndoto na ikafanya kazi na ikavumbua vitu nyingi sana. Siku zote unaota na mtu mwenye amekufa, kuwa makini ni nini anakuambia. Inaweza kuwa hiyo ndoto yake ni ya kweli. Siku yote make sure unaota na make sure ndoto zako unazifanyia kazi. Ndoto ni muhimu sana, na Mungu uanga ana communicate na sisi through ndoto. Usiambiwe ati na mtu ati niliongea na Mungu, nikoongea na Mungu. Mungu aongeangi na mtu. Mungu ana communicate na wewe na ndoto, na pia Mungu ametupatia akili na nguvu ya asili, yani unaweza ukakaa hivi ukafikiria kitu na ukachunguza, ukakuwa na dhamiri fulani na ukachunguza hiyo kitu. Na pia nataka tuongelee kuhusu kitungu, na nataka video yangu ikuwe fupi kwa sababu nimekuwa na shida sana za kutoa video kwa sababu ya mazingara. Unajua faida ya kitungu nyeupe? Faida ya kitungu nyeupe na kitungu saumu ni vitungu vizuri nzuri sana. Na kila kitungu inakuanga na maana yake kispiritual. Sawa. Hii kitungu ya red, hii ni dangerous. Sawa. Kitungu ya red, kama unatumia kitungu na aina yoyote we yenye unatumianga kispiritual, hii inakuanga dangerous, ya danger yani. Sawa. Hizi vitungu mbili za kutoa sumu kwa mwili, zinatoa sumu kwa mwili. Na guys, wacheni niwaambie, hivyo hivyo venye inatoanga sumu kwa mwili, hivyo hivyo ndio inatoa sumu kwa vitu, zile sumu kwa maisha yako. Ukitia maombi na utie maombi, uiombe, uambie Mwenyezi Mungu, kama ilivyotoa sumu kwa mwili, ndio maana inaitwa kitungu saumu, nijalie iende itoe sumu ambazo nimeshatiwa kwa mwili yangu. Maybe nilitiwa kwa kispiritual, kwa chakula, kuota ndoto mbaya usiku, kukuwa na maspiritual husband. Ambia Mwenyezi Mungu, unitolee hizo sumu zote. Chukua kitungu saumu, punje saba, ibonde, sawa, bonda ama uchemshe, hiyo maji yake ifanyie maombi. Kunywa ukiwa na nia ya inaenda kutoa sumu kwa mwili, na inaenda kutoa sumu kwa nini, kwa life, kwa mwili yako kimatibabu. Hii inakuanga nzuri, ni antibiotics. Sawa. Then unaweza ukachukua bado punje saba, na ukisikia kitungu saumu ni kale ka kitungu saumu kadogo kadot, hako ndio kanafanyanga kazi, kadot, wachana hizi maimbo, kitungu original. Sawa. Uchukue punje bado hizo saba, tia kwa maji, usibonde kwa sababu utanuka kitungu saumu. We tia kwa maji, omba dua ya kutoa sumu kwa mwili yako. Sawa, omba dua hiyo maji, iombee. Ukisha iombea, chukua chumvi nyeusi, kama unaweza ukapata chumvi nyeusi ama chumvi ya bahari. Kila chumvi inakuanga na meaning yake. Chumvi nyeusi ni nzuri sana, na pia chumvi nyeupe ni nzuri. Kila chumvi iko na kazi yake. Hata Himalayan salt, niliwaambia nitakuja kupatia story ya Himalayan salt ndio ujue kwa nini inakuanga na nguvu, lakini sisi tunaitumia kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ameijalia. Unaona, kuna hii story kubwa sana kuhusu Himalayan salt, nitakuja kuwaambia. So kama unataka kufanya cleansing ya kitungu saumu, unachukua punje saba, unatia nia, unaomba, alafu nenda unajikilensi nayo. Maombi ndio inafanya kazi. Unaweza ukamka kimatibabu, kitunguu saumu ukiweka kwa pilo. Ukichukua kitunguu saumu uweke kwa pilo, kama unafungana mapua, kama unashindwa kupumua, kama unashindwa kupata usingizi, chukua kitunguu saumu. Sawa. Hapa ni kitunguu saumu tu yoyote. Chukua, usikatekate. Jaribu uchukue kitambaa nyepesi tu, kitambaa nyepesi urap. Ukirapu hiyo kitunguu saumu,
unaweza iweka karibu na mapua ama karibu na uso, na kuambia utalala. Kama unashindwa kulala, utalala, na kama kuna shida na pumu, itafungua pumu, nini, itafungua hiyo mapua, inalete hewa, inasafisha hewa. Unaona hapo umelala tu kwa pilo, hii inasafisha hewa. So unapatanga utalala, yani unalala vizuri. Watu wanashindwa ni kwa nini unalala vizuri, iko na hiyo nguvu, inaua bakteria wenye wako hapo around hii. Sasa hiyo hata sio kispiritual hii. Ukiwa na shida, chukua kitu ya kukosa kupata usingizi ama kufungana mapua, chukua kitunguu saumu, eka tu kwa pilo, ama na make sure inakaribia tu hii kwa uso hapa. Hiyo yani wakati una breathe, unajaribu kuibreathe, utalala vizuri sana. Kama wewe ni wale watu ulalangi, hiyo ni kimatibabu. Sawa. Kitunguu nyeupe ni nzuri pia sana. Hii kitunguu nyeupe ni nzuri sana, inatoa pia sumu kwa mwili hii, na ni nzuri kwa roho, kwa pressure, kwa damu, kwa kufanya damu isakulate vizuri, na ni nzuri. Na ndio unaonanga hakuna Mwarabu anakosanga hii kitunguu. Hata ukienda kwa hoteli bado unapatanga watu wanapatiangwa chakula, inakuanga na hizi vitunguu ndio watu wakule. Kitunguu ni nzuri sana guys. Kama kuna kitu nzuri iko na Mungu ameijalia ni kitunguu. Ndio maana unaona Mungu ameijalia kila siku ni lazima chakula yako utumie kitunguu. Make sure nyumba yako isiwahi kosa kitunguu, especially hizi vitunguu zinamea, ni nzuri sana. Niliwaambia namna ya kuweka kitunguu kwa nyumba. Mnakumbuka hiyo video? Video ya kitunguu saumu, nikwambia venye unafaa kuweka vitunguu kwa nyumba. Haufai kuziweka venye sasa hapa ninaweka kwa besheni. Unafaa vitunguu saumu sinauzangwa na kale ka kitu, kale ka neti. Unafaa uweke kitunguu saumu jikoni kama umehang na muna hiyo. Na ukitaka unaweza ukahang bedroom, unaweza ukahang kwa mlango yako, mahali popote. Wakati umehang kitunguu saumu na muna hiyo, hakuna insect, hakuna inzi, hakuna mijuluka lizard, hakuna bat ndio inaitwa popo. Hakuna zile vitu za maajabu maajabu zitaingia kwa nyumba. Either ni za kutumwa, either ni za kawaida. Hata mende zote zitakimbia, kwa sababu hii inaitwa kitunguu saumu, nguvu yake hiyo iko na hiyo ya kuua bakteria. Na jini pia apendi kitunguu saumu, hawezi akastahimili hii harufu ya kitunguu saumu. Ndio maana wakati unaona katoto kanalialia, unachukua mafuta ya olive oil ama mafuta ya black seed oil, unafanya dua zako, alafu unachukua kitunguu saumu unabonda. Kama unaweza ukakuwa na mrehani ama ukue na kivumbazi, bonda pamoja, alafu paka mtoto huku kwa kichwa, fanya dua zako, kulizia mtoto. Mtoto atalala. Kama ni kuna mashetani majini zilikuwa zinasumbua mtoto, zitamuachilia, kwa sababu hizi vitu Mungu aliziumba na azipendwi na viumbe wengine. Lakini ukumbuke kutoa jini kwa nyumba ama spiritual husband, hiyo ni maombi. Ni maombi. Mungu ndio atenda kuitoa. Na pia wewe uombaji wako na ukaribu wako na Mungu ndio utakuwezesha kukosa kufatwa na hivyo na hizo ma spiritual husband. Na watu wenye wanakutilia sumu kwa maisha yako, kutilia sumu kila mahali, hawatapata nguvu kama wewe ni mtu muombaji, kama wewe ni mtu wa kuomba. Tunaelewana? Sasa nataka tuingie kwa kuhusu ndoto. Tuliwaambia ndoto ni kitu ya maana sana, na watu wengi mnakosa kuota kwa sababu unapata njia zako, laini yako na Mwenyezi Mungu iko mbali sana. Auombangi, na zile vitu unafanya kwa siku ni vitu ambazo zinakuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Make sure wewe ni mtu wa kuomba ndio Mungu akuletee hizo ndoto nzuri, na ndoto zinaweza zikasaidia watu, kama vile uliona kuna huyu mama alioteshwa ndoto, dadake alikuja kwa ndoto na akamwambia ameuawa na ametupwa Kware, kwa hiyo shimo ya Kware. Na kumbe huyu mama amesaidia
Hiyo ndoto imevumbua vitu nyingi sana zenye hatungejua. Tuliona venye miili imetupwa na tuliona venye wanawake wameuawa. Lakini swali ni kwa nini ni wanawake wameuawa? Hapo kuna siri kubwa sana ya ngiza, kuna siri kubwa sana ya kichawi inaendelea Kenya. Guys, tuzidi kuomba. Kama we ni Mkenya, ombea Kenya. Juu zile vitu zinakuja kufanyika Kenya ni vitu zitakuwa ngumu, inaweza kukuaffect ama iaffect mtu wenyu. Kaanga na maombi. Kama kuna watoto wako, waombe sana. Waombe sana. Waambie watoke kwa hatari, wajikinge na hatari. Ikitokea vurugu, waambie watoke tu. Kwa sababu Kenya kuna vitu zinaendelea na watu walikuwa wanasema hizi vitu. Watu wa spiritual walisema hizi vitu. Mukona tu ni uongo. Watu mukona tu ni makoni mani. Mukona tu. Guys, kuna watu Mungu anawajalia wanaota na wakikuja kuambia hapa mnaona ni wapuzi. Huyo mwanamke kama mungepuuza ndoto yake, huyo mwanamke hata si wa kanisa, si Muislamu, si Mukurino, ni mtu tu wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alilete ndoto ambayo imetokea na imekuwa ni kweli. Ndoto uanga inaongea na inafanya kazi. Jaribu kuweza kujiangalia njia zako na Mwenyezi Mungu, na kama kuna majini, kuna maspiritual husband, kuna vitu ziko kwako kwa nyumba zinakufunga, kuwa unajaribu kuzitoa kwa njia ya maombi na unafanya cleansing pia. Cleansing za mara kwa mara ni nzuri, na si niliwaambia cleansing inaenda na maombi. Hakuna cleansing bila maombi. Tumia hasili, tumia mimea ya Mwenyezi Mungu bila kuogopa. Usikuje kuambiwa na mtu ati oh sijui hii, hapana. As long as ufanye kitu mbaya na unaamini Mwenyezi Mungu, unaamini Mwenyezi Mungu ndio atakulinda na atakuponya. Tumia vitu kufanya cleansing na omba Mwenyezi Mungu akufungulie njia, afungue laini zako za ndoto, hata wewe siku moja uote na ndoto yako ikuwe ni true na iweze kusaidia watu. Kaeni mkiwa rada, Kenya kuna vitu zitakuja kufanyika na kuna vitu zinaendelea na tunahitaji maombi. Mtihani ukikuja, Mwenyezi Mungu akitoa adhabu, uanga ina affect wazuri na wabaya. Hata wewe mwenye uko mbali inakuaffect kwa namna moja ama nyingine. So tuzidi kuomba. Unaona zile vitu zinaendelea na Wakenya huku Gulf, ndio the same things zinaendelea na Kenya na watu na wenye wako Kenya. Huku Martin Sirong wanauawa kila siku, makadamu wanauawa kila siku. Kenya ndio bado vifo ziko na ni vifo za watu wadogo. Unaona, tukimaliza watu wadogo alafu itakuwaje? So guys, tuzidi kubarikiwa pamoja na usisahau ku like video na kusubscribe kama hujasubscribe, tuendelee kujifunza mengi.